Migori County. Uriri. Uriri constituency. Kanyamugondo anawa. North Kanyamkago ward. Kamugundo location. Leo, mimi sina maneno. Aside ya maandamano. Mimi kama kedi songa. Ikue usiku, ikue mchana, ikue mvua inanyesha, jua inawaka, mimi sitakosa. Mimi kama mimi Ken Songa Songa, kama bado natembea, nitafanyia Raila Amolo Odinga kasi. Hiyo ndiyo kitu nimebaki naye peke yake. Hapa dunia, Biblia imeandikwa kuna rusi ngapi? Tatu. Ya kuzaliwa, ya kumari, ya kifo, ya ine, ni kufanyia Raila Amolo Odinga kazi, alafu nakufa. Iyo ya ine, ni kisafanyia Raila Amolo Odinga kazi, Mungu unichukulie. Ukiona Raila Amolo Odinga amekuwa president, Mungu, waje sasa ni rest in peace. Mungu asikufe leo. Lakini kama bado Raila Amolo Odinga jaingia, Mungu nakuomba. Nakuomba sana. Wacha nifanyie Raila Amolo Odinga kasi. Mungu amekuzia. Nitatoka nje na vitu zangu zote. Hata taweli ya kuoga niko naye leo. Jingo la sufuria tuko naye. Vile nilioga, nikakula, nikajua time imeisha. Mpaka tisho. Yako enda kufanyia Raila Amolo Odinga kasi. Kasi gani? Kuenda kwa barabara? Mimi natetea mtoto yangu, mama yangu wako nyumbani. Hata huko nyumbani bei ya unga ni kali. Uende wapi bei ya unga ni kali? Hata karao unajua tu bei ya unga ni mbaya. Mpaka siku gani tutabembeleza? Mpaka siku gani? Na kitujue, kifo ni lazima. Lakini, shiba kwanza ndio ukufe. Hata Mungu atakuchukua. Ukishiba, aki utakufa kama kuna amani. Jaribu kama unaenda mamalusi. Yani, unasikia uchungu, na njaa pia unasikia. Sasa unasikia vitu ngapi? Vitu mbili at a time. Njaa, utamuchu. Uchungu, na umejua afta njaa, lazima uchoke. Alafu nakufa. Sasa huko una vitu ngapi? Tatu. Unamesa dawa na njaa. Hiyo ni kundi hilo. Unamesa dawa, uko njaa, umechoka. Ya ine, uko na stress. Ruto must go. Wanaume wako na stress. Wawezi ingia kwa nyumba mapema sababu gani? Mfuko iko bure. Ruto must go. Kwani bibi atapika mkono yako? Bibi atapika itawe? Hata kuoga, kuoga peke yake inataka chakula. Kila kitu inataka energy. Kwani utaoga kama hujakula? Hata kuni uwezi chapa. Utakula, utakula aje. Na bei ya unga ni kubwa kuliko ya sufuria. Hati tukiongea, tunaongea mbaya. Mtu kama mimi, naomba watu wa media, uniwekie hii. Hata zingine sote utoe lakini hii, uniwekie. Weka. Nataka niongee na makinyamita. Makinyamita, mimi Kennedy Songa Songa Migori County, Uriri Constituency, Kamgundol na Kison. Naongea na wele. Jovi. Mpaka mara ngapi watu wa Kamgundu watakubembeleza? Transformer! Kenya Power! Ile ya karibu na the late ujua ngomolo, ifanyi kasi! Ambia Mark Nyamita yu manini. Nataka yu waike Mark Nyamita. Mark Nyamita nimekupea 1 week. Ama upukumu. Enda uweke transformer. Saini 3 months. Watu wawezi siyaga unga. Watu wanawawa juu ya insecurity. Nonsense. Nimekupea 2 weeks. Enda Mark Nyamita. Hapana tubutu, hapana tubutu. Mark Nyamita enda weka transforma hapo. Mesau, ni 1 week. Kama utaki, nakuja nyumbani. Nakuja nyumbani na nitakuweka kijana kwa barabara na wamama. Utatolewa, misi kutambui. Kwani mi nakula na wewe. Siendi choju yako. Kwani nini? Paka siku gani utabembeleza MP? Mimi siwezi lamba matako ya Mark Nyamita. Siwezi, mimi Ken Songa. Siwezi lamba matako ya mtu. Nimebaki na rusi mbili tu. Hapa dunia nimebaki na rusi ya kufanyia Raila Amolo Odinga kasi. After hiyo, Mungu Baba, unichukulie, nilale,
in peace. That's in peace. Najua hawa mama watakuja kwa matanga yangu. Watakuja, uyuko atakuja. Lakini Mungu, mbele ya Mungu, Mungu, nimekuja mbele yako. Mimi kama Ken songa, kutoka Migori. Mungu niwachie nifanye Raila Odinga kazi. Nifanye Raila Odinga kazi. Nimekubali kufanye Raila Odinga kazi. Na kila kitu yangu yote, ubaya Raila Odinga. Mamango yuko hapa. Yuko ka nyeno nega sero. Sina maneno. Lakini tufanye Raila Odinga kazi. Vijana power. Vijana power. Vijana power.